gani ambayo wewe uielewe? Kadha. Sikiliza ngombe kitu kimoja. Neno la mwisho unapambana sana kuhusu yule mwanamke. Basi sawa, naomba unisikilize. Lakini mwanamke hakufai. Sawa, haina shida, naomba unisikilize. Mahusiano wangu mimi na mwanamke wangu niachie mimi. Nisikilize. Mimi ndio nimeongea nimemaliza. Mahusiano wangu mimi na mwanamke wangu niachie. Sasa umesikia? Wewe unataka tuvunje urafiki kwa ajili ya mwanamke. Naomba unielewe hivyo. Sio mtu ambaye anaongea sana, lakini naomba unielewe bro. Mlazimu nini? Kesho ndo ile safari ya kuelekea kule msituni, ule msitu wa Mpedile kwa ajili ya kwenda kutafiti ile miti ya maziro. Unaelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, Sekela hatuwezi kumwacha kwanza. Ni lazima tuende naye kwa sababu Sekela naye ajipatie riziki yake. Na hali ya Sekela tunaifahamu mimi na wewe, kutokana na matatizo alikuwa nayo. Kwa hiyo na hii siri natakiwa tuibebe mimi na wewe, kwa sababu kama pale ofisini wajumbe wakijua Sekela na matatizo gani, hawatakubali tuende naye msituni mtu ambaye ana matatizo. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii siri tunabeba mimi na wewe, na kwa sababu sisi ni family. Sio, unanielewa? Alafu kuna jambo lingine sasa. Sisi nikwambie. Niambie. Frame nimepata ya ile biashara yako, na kama wiki moja taarifa ya meli China imesha toka na mzigo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Kilwa kutakuwa na duka kubwa tena la jumla, wewe ndio utawauzia vitu kwa jumla. Asante mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa msaada wako. Ni haki yangu mimi kufanya hicho kitu. Shemeji, mimi na imani leo umejionea mwenyewe vitu ambavyo vyote nilikuwa nakuelekeza toka hapo nyuma kuhusu mdogo wako. Ila sina kikubwa cha kusema zaidi ya kusema tu kwamba mdogo wako bado nampenda sana lao. Nitaendelea kumpenda na sitoachana naye kwa sababu eti nimekutana naye una vikwazo, kwa sababu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Hilo tu shemeji, sina lingine zaidi. Sawa, nimekusikia shemeji yangu. Na pole sana kwa mambo tunayopitia. Na wewe kwa mvumilivu. Binadamu wote lazima changamoto anakutana nazo. Asante sana shemeji, baadaye. Hivyo unajua uko sahihi. Mwanamke gani jitunze wewe? Wewe mwanamke malaya, kahaba. Unataka kumwambukiza magonjwa tu rafiki yangu. Kila unashinda kumwambia ndugu yako? Kwani ajitunzi? Anashinda kujiheshimu huyu? Kwani usimwambie ndugu yako? Kaa naye mwelekeze maisha yako hivyo. Mimi na imani leo umejionea mwenyewe vitu ambavyo vyote nilikuwa nakuelekeza toka hapo nyuma kuhusu mdogo wako.
ila sina kikubwa cha kusema zaidi ya kusema tu kwamba mdogo wako bado nampenda sana Lava. Nitaendelea kumpenda na sitoachana naye kwa sababu eti nimekutana naye una vikwazo, kwa sababu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Sekela mwenyewe. Vipi? Niko poa. Dasekela. Mbona na mawazo sana leo? Sijakuzoea hivyo dadangu. Kuna tatizo? Nashukuru kwa kufahamu. Kuna nini dadangu? Kwa wiki hii ulishawahi kumuona Bakaila? Mara yangu ya mwisho kukutana na Bakaila ni siku ambayo tulikwenda mimi na wewe usiku. Nikaenda nyumbani kwako. Ulikutana na Bakaila. Usimfiche chochote kile kuhusu mapenzi yako mapya. Maana anajua kila kitu. Ina maana Bakaila anajua mapenzi yangu mapya? Nani kamwambia? Hakuna mtu aliyemwambia. Unaoona mguu wangu. Kaja Bakaila hapa na bodaboda kuja kunifuata. Na kanipeleka kule ulipokuwa unafanya maravidavi na mapenzi yako mapya. Mkilishana keki kwa mdomo. Nilistaajabu na ndio nikaachia. Nikuulize kitu. Niulize tu dadangu, haina shida. Nataka usinifiche jambo lolote, ndio kweli. Sawa. Kati ya Bakaila na mapenzi yako mapya. Nani unapenda zaidi? Najua moyo ni kichaka. Dada, ni kweli moyo wa mtu ni kichaka, lakini kwa kusto kuficha chochote na hicho kichaka kinachozungumziwa kimeshaungua moto. Kiukweli, Baba Kaila nampenda sana. Yaani tena sana. Bakaila ndo daktari wa moyo wangu. Bakaila ndo kila kitu kwangu. Hao wengine wapita njia tu dadangu, sijali kuhusu hilo. Ila kitu hichi kimoja tu tunachokosana na Bakaila. Mapenzi yangu mimi anayafanya kama gulio. Ulishawahi kusikia hadithi ya mpanda farasi wawili? Nishe kusikia. Umetathmini msamba wako? Kaendelea na safari yako ya farasi wawili.